Ufunguzi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umepisha hodi kwa hitilafu ya umeme mjini Garissa. Ukusefu huo wa umeme unaingia siku ya nane kwa mpigo mjini Garissa, tendo ambalo limekashifiwa vikali na wakaazi wa mji huo. Baada ya hali hiyo kuchacha bila mafanikio, wakaazi walijitoma ndani ya afisi za kampuni ya kusambaza nguvu za umeme KPLC iliyoko mjini Garissa ili kusaili na kudadisi hitilafu hiyo. Mkurugenzi wa kampuni ya kusambaza nguvu za umeme nchini alikiri kwamba pana hitilafu inayoshughulikiwa na wale asiyekusudi kukata kwa umeme. Alisema kwamba ni uvumi ndio unaenezwa, alitaja kama kasumba kwa watu wanaowanisha Ramadhani na hitilafu ya umeme. Alisisitiza kwamba ni sadfa tu kwa mshabaha huo. Siku nane za kukosa umeme pia imefungua ukurasa mpya kwa wafanyabiashara. Biashara zimeathirika kwa kiasi kikubwa kwa ukosefu wa umeme mjini. Wafanyabiashara wengi wamekosa wateja wao kwa kukosa umeme ya kutia baridi kwenye jokofu ili kuuza maji na bidhaa zingine. Hata hivyo, ukarabati bado unaendelea kufanywa na washikadau husika katika kampuni ya usambazaji wa nguvu za umeme nchini. Khalid Abdirizak Mohamud, runinga ya Alfa, kaunti ya Garissa.